Kurejeshwa kwenye nafasi zetu. Christmas inatukumbusha na kuturejesha kwenye nafasi zetu. Ndio kichwa cha habari. Naomba yule msomaji asome katika ile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa saba utasoma pale. Mathayo sura pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda huu mdogo kamwe katika majume wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi, nataka nikupe historia kidogo. Wayahudi walikuwa chini ya kongwa la Warumi. Rumi ndio ilikuwa inatawala wakati ule. Na unajua kama kawaida, mara zote taifa la Israeli lilipomwasi Mungu, lilipoziacha njia za Bwana kwa njia moja ama nyingine, Mungu aliacha wauzwe kwenye mikono ya mataifa mengine. Na sasa wakati huu ilikuwa ni dola ya Kirumi inatawala, na wakamweka mfalme wao ili atawale. Kwa kiasi alikuwa ni Myahudi huyu Herode, lakini hakutoka kwenye ule ukoo wa utawala ambao ni ukoo wa Ibrahim, wa Ibrahim na Daudi. Hakutoka, lakini wakamweka atawala. Na alikuwa ni mtu mbaya Herode, na wataalamu wanasema dola ya Warumi ilikuwa imewakandamiza sana wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa katika hali ya mkandamizo, maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa ni ya taabu, walikuwa wanatamani. Na kwa sababu walikuwa nasoma Torati, Torati ilikuwa imetabiri kuja kwake Masihi ama kuja kwake mfalme. Kwa hiyo maombi yao yalikuwa ni kwamba, Mungu, hebu mlete huyo Masihi, mlete huyo kiongozi mwingine, kwa maana tumechoka na kukandamizwa, tumechoka na hii hali, tumechoka na maisha magumu, tumechoka na utumwa huu, tumechoka na hii dola ya Kirumi, tumechoka na utawala. Kwa hiyo walikuwa wanajua ya kwamba atakuja Masihi, atakuja kiongozi awaondoe kwenye ule ukandamizaji, awaondoe kwenye ile kongwa la utumwa, kwa maana kwa asili walikuwa si watumwa, wao ni vichwa. Kwa hiyo ukimkandamiza mtu aliye na nguvu, anayejijua na nguvu, inauma zaidi kuliko yule anayekandamizwa ambaye hajijui. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa Mungu akatafuta njia nyingine. Wao walikuwa wanatafuta maisha mazuri, lakini Mungu akaja kwa njia tofauti. Walikuwa wanafikiria atakuja kama mfalme mwenye nguvu, lakini akaja kwa njia ya Yesu Kristo kuzaliwa kama mtoto. Na ndipo hapo wengi walishindwa kupambanua, ndipo hapo wengi walishindwa kutambua. Siku zote Mungu analeta msaada. Siku zote mwanadamu anapokuwa kwenye shida, Mungu anamwitikia, anapomwomba. Na hasa kanisa linapomwomba, Mungu anasikia, Mungu anajibu.
ni namna nyingine kutambua ya kwamba ni Mungu sasa anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza akaleta jibu lako lakini usitambue, kwa maana anasema njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu na mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo hawakuweza kupambanua wengi wao. Na ndio unaona Mungu aliwafunulia watu wachache. Akawafunulia wachungaji kondeni, akawafunulia na wale mamajusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi kuambie ndugu yangu, kunyanyasika na kutaka viongozi wabadilike hakujaanza leo. Kulianza zamani. Ndivyo hata kwenye ukienda mahali popote. Ukienda Zambia, ukienda Kenya, hata sasa wanatamani uhuru waondoke. Ukienda Zambia, si ukienda wapi? Zuma huko South Africa wanatamani Zuma aondoke. Nilikuwa namuona mama mmoja, si ilikuwa ni Facebook, si Instagram, mbunge wa South Africa anabobishana, anasema kwamba Zuma is the great criminal and a thief in the world. Anawaambiwa rekebisha hiyo matamshi, anasema sirekebishi, anarabochea, sirekebishi. Wanamwambia tutakutoa nje, akasema sirekebishi. Kasema kumbe na South Africa nako kuna shida. Ni si kama jinsi tulivyo, tunavyotamani uchaguzi ufike mwaka ujao, yamkini tupate mabadiliko. Lakini nataka nikuambie mabadiliko yenye kuleta tija ya kanisa yanatokana kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mabadiliko yanayo yatakayoleta tija kwako, mabadiliko ambayo yatakaleta tija kwa kanisa, lazima yaanze kutoka kwa Mungu. Na ndio maana akaja Yesu ili waondoe kwenye kongwa na utumwa, lakini hawakukubali. Na mimi nataka nikwambie kanisa, maajibu mengine ambayo tunataka tuyaone, maombi yetu wakati mwingine tunataka yajibiwe, hayatajibiwa ni mpaka pale ambapo tunahakikisha ufalme wa Mungu unadhibitishwa, ufalme wa Mungu unahubiriwa, kwa maana ndicho ambacho tumeachiliwa. Ufalme wa Mungu ukihubiriwa, maisha ya watu watabadilika. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kubadilika kama sio Mungu anambadilisha. Mmesikia jamani? Hakuna. Mimi nataka nikwambie, hata waje CHADEMA kweli for a change, lakini mabadiliko ya kweli ya taifa la Tanzania, lazima kanisa lirudi kwenye nafasi yake, lihubiri injili kwa nguvu, kwa maana hicho ni ambacho tumeachiwa, ili ufalme wa Mungu upokelewe, ili ufalme wa Mungu wafikie watu, wafikie viongozi. Ndipo hapo kiongozi mwenye hofu ya Mungu anaweza kutawala kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kanisa lime, Mungu alijua hayo, ya kwamba kanisa litataabika kama lisipohubiri injili. Kanisa ndio linaloweza kubadilisha watu. Kanisa ndio linaloweza kubadilisha uongozi. Kanisa ndio linaloweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo ninakusihi tu, pamoja na kuombea taifa, pamoja na kuombea wa Tanzania, lakini tusimame kama kanisa, tuhubiri injili ili ilete mabadiliko ya kweli. Na haya mabadiliko yakiwepo kwa viongozi, yakiwepo ndani ya mioyo ya watu, yakiwepo kwenye taifa letu, ndio hapo tutaona tija ya kweli katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ulikuwa ni utangulizi tu, lakini tuangalie Biblia inasemaje. Kusoma na mstari wa kwanza, binti yangu. Mathayo sura pili mstari wa kwanza nasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini akasema zamani za mfalme Herode. Ina maana kuzaliwa kwa Yesu somehow
siku ile uliozaliwa, hata kama mama yako hakurekodi, hata kama baba yako hakurekodi, hata kama wazazi wako hawakumbuki, lakini Mungu alirekodi, akajua ya kwamba kuna mtoto amezaliwa, kuna mtoto anaitwa Ana amezaliwa, kuna mtoto anaitwa Teddy, kuna mtoto anaitwa Neema, kuna mtoto anaitwa Musa amezaliwa, kuna mtoto anaitwa Andrea amezaliwa, kuna mtoto anaitwa John amezaliwa. Kuzaliwa kwako, kuzaliwa kwangu, it was a divine appointment, it was a divine provision. Mungu ndiye aliye provide ukazaliwa. Ujue hilo, kwa sababu usipojua kwamba kuzaliwa kwako Mungu amerekodi, Mungu ameridhia, huwezi ukajua kwa nini uko duniani na ukae kwenye nafasi yako vizuri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mwamini ndani yangu kuzaliwa kwangu, kumbe Mungu alikujua. Kwa hiyo mwambie niko kwa kusudi. Kama Mungu amerekodi, niko kwa kusudi. Na hicho ndio nataka kukuambia. Lakini tunaona jinsi ambavyo anavyomtaja pia Herode ya kwamba kuna watu ambao wanaathiri maisha yako baada ya kuzaliwa, na hao ndio wanaokufanya unachepuka kwenye ile kusudi la Mungu. Kuna mazingira ambao tulizaliwa, tuliyapitia baada ya kuzaliwa, hayo mazingira, hao watu yamkini ndio ambao walituchepusha tusikae kwenye ile nafasi, tusikae kwenye ile kusudi la Mungu. Lakini leo nataka nikuambie kwamba achana na hao watu, achana na hayo mazingira. Yesu yupo, rudi kwenye nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Herode anawakilisha watu wabaya. Herode anawakilisha mapepo. Herode anawakilisha wachawi. Herode anawakilisha watawala wakuu wa giza. Ya kwamba jua ya kwamba mtu yoyote aliyezaliwa kwa kusudi na Mungu, anapozaliwa shetani atatumia kitu chochote kile kuathiri kuzaliwa kwake na kuathiri kuendelea kwa kwake duniani, kwa maana anajua kuendelea kwake kwa duniani kutaleta mguso kwa familia, kutaleta mguso na faida kwa jamii, kutaleta faida na mguso kwa kanisa. Amen. Na ndio maana Herode akataka amwahi Yesu. Alijua shetani akamuingia Herode. Sio hivyo anavyosema? Shetani akamuingia Herode. Shetani anatenda kazi kupitia watu, na Mungu anatenda kazi kupitia watu. Hiyo lazima ujue. Mungu anaweza akatumia kitu chochote, shetani anaweza akatumia kitu chochote, lakini ni rahisi akitumia mwanadamu, anajua kwamba anafanikiwa zaidi. Na hasa anapomtumia mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake, kwa sababu si rahisi kutambua, si rahisi kupambanua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Lakini Biblia inasemaje? Herode alijua kuzaliwa kwa Yesu. Herode alijua kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu ya wale mamajusi. Mamajusi kufuatana na maandiko ama kufuatana na theology, wanasema walikuwa ni watu wenye wa klasi ya juu sana. Na ndio maana kuzaliwa kwake Yesu alijifunua, Mungu alituma malaika kwa wachungaji kondeni, kwa watu wa klasi ya chini, lakini pia akatumia watu wa klasi ya juu. Watu walikuwa ni watu wenye heshima zao, walikuwa ni watu wenye nafasi zao, walikuwa ni watu wenye elimu ya nyota. Tena anasema wametoka Eastern, mashariki, na wataalamu wanasema labda walitoka Babeli. Maana ukiangalia hata kitabu cha Daniel unaona jinsi ambavyo Nebukadnezar alipoita wataalamu
na watu wenye kujua kusoma mambo akawaita. Kwa hiyo wataalamu wa Biblia wanasema wale mamajusi walitoka mashariki ya mkini Babel, lakini walikuwa ni watu wa klasi ya juu sana. Na ndio maana hata Herode aliweza kuzungumza nao. Angekuwa ni watu wa klasi ya chini, mtu kama Herode asingeweza kuzungumza nao. Mungu alisema na wale mamajusi waliona nyota. Sasa nataka niliweke vizuri kwa habari ya jambo hili la nyota. Mungu nimesema anaweza akatumia kitu chochote. Kwa hiyo Mungu alitumia, aliamua kudhihirisha, kufanya udhihirisho kwa kutumia nyota. Sawa jamani? Nyota mnajua, tulizungumza kwamba ukisema mtu ni star, ni mtu ambaye ni famous, ni mtu anayejulikana, ni mtu ambaye ni wa tofauti. Kwa mfano watu ambao jina pia tunapozungumza nyota, tunaposema Messi ni nyota, anacheza kuliko watu wengine wote. Kuna watu wanaoimba kuliko watu wengine wote, wana quality, wana vitu vya tofauti. Sasa Yesu alikuwa ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Na walikuwepo miungu wengine, na walikuwepo wafalme wengine. Sasa akaamua aonyeshe ya kwamba huyu mfalme anayekuja, huyu Mungu anayedhihirishwa, huyu Bwana anayeonekana ni zaidi ya mabwana wote. Ndio maana akatumia udhihirisho wa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni wa klasi ya hali ya juu kuliko miungu yote, kuliko falme zote, kuliko mabwana wote, kuliko watu wengine wote. Na kwa sababu pia wale mamajusi aliamua Mungu tu kuwatumia, na walikuwa ni wataalamu pia wa nyota, akaamua azungumze nao kwa mazingira ambayo wao wenyewe wataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama kanisa hatuna elimu ya nyota. Amen. Siku hizi kuna watu wa mahubiri wanaofundisha nyota, lakini mimi nasema sisi kama kanisa la Calvary hatuna elimu ya nyota. Hatuna ujumbe kuhusu nyota. Hapana. Jamani, tukianza kufundisha nyota hapa na mtoto wa Sheyaya atasemaje? Tutatofautishaje? Amen. Haleluya. Kwa nini nafikiri mmenisikia jamani? Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote. Mungu alitaka atumie watu wote kuonyesha kwamba yule anayezaliwa ni Bwana wa ulimwengu, ni mfalme wa ulimwengu. Ndio maana akajifunua kwa watu ambao wamfahamu, na akajifunua pia kwa wachungaji waliokuwa kondeni, watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote alimradi yuko tayari. Na ndivyo ambavyo Herode alipata hiyo habari ya kwamba Yesu amezaliwa. Asingeipata akawaita baada, maanake walienda wakaona. Sasa nafikiri wale mamajusi waliona ya kwamba waliuliza, sasa sijui walienda kwa Herode ama sijui ilikuwaje, lakini labda namna inaonekana walikuwa walienda kwa Herode. Na Herode baada ya kusikia vile akasema, akawaita waandishi na walimu wa Torati, akawaambia, jamani, ile iliandikwa Masihi atazaliwa wapi? Ndio wakaanza kumwambia, sasa kwenye Bethlehem, nchi ya Bethlehem atazaliwa, iliandikwa hivyo. Sasa Biblia inasema aliposikia Herode kwamba kuna mfalme amezaliwa, anasema he was disturbed, alifadhaika, alichukia, na si Herode tu, na Yerusalemu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana narudi kusema kwamba kuzaliwa kwako, Mungu anakujua, lakini kuzaliwa kwako kuna watu ambao wamechukia, shetani alichukia kuzaliwa kwako, kwa maana
sana, Bwana alibariki. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Unanielewa jamani? Tutakumbusha ili kwamba mwaka huu unapoisha na tunapoanza mwaka unaokuja, tujue kwamba ni mwaka wa kazi lakini ni mwaka wa neema. Tujue kwamba hata kama kuna watu ambao watapambana na sisi, hata kama mazingira yatainuka kupambana na sisi, tujue hao ni watu tu waliochukia kuzaliwa kwetu kama Herode. Amen. Na wale watu wengine, lakini bado Mungu kama amekulinda tangu mtoto, kama ukuugua kifadulo ukafa, kama ukuugua surua ukafa. Afadhali hata siku hizi jamani kuna chanjo ya surua. Sisi wakati tumezaliwa chanjo ya surua ilikuwa haijawadhahiri kama ilivyo sasa. Watoto walikuwa nakufa sana. Na kudhibitisha hili, unaona teori ya Herode ilifanya kazi baada ya kujua kwamba amezaliwa mfalme mwingine, na huyu mfalme anakuja kunitoa, kwa maana Herode alikuwa hapendwi. Wataalamu wanasema kwamba Herode alikuwa hapendwi na Wayahudi, kwa maana alikuwa anasaidi na Warumi, na pia alikuwa hajachaguliwa. Walikuwa anajua kwamba huyu si kiongozi. Mbona kutoka kwenye ukoo wa Daudi ametoka kwenye ukoo mwingine? Kwa hiyo ile nafasi aliyokuwa nayo alikuwa na wasiwasi wakati wote. Na ndio maana aliposikia tu kuna mfalme amezaliwa japo ni mtoto. Na wataalamu wanasema mamajusi walienda wakati Yesu alikuwa na miaka miwili. Usifikirie alikuwa na katoto kadogo. Alikuwa na miaka miwili. Ndio maana akawaita wale waandishi. Alafu baadaye akawaita na wale mamajusi akamwambia, jamani, nendeni mkamwabudu, alafu mniambie exactly time aliozaliwa. Kwa hiyo nafikiri walimwambia tumeiona hiyo nyota tangu miaka miwili imepita. Na ndio maana Biblia inasema Herode aliwaua watoto wote kuanzia miaka miwili na kushusha chini. Amen. Herode alipojifanya kwa wale mamajusi akawaambia, jamani, nendeni mkaulize, mkisikia mkifika hapo murudi na mimi, kwa maana nataka kwenda kumwabudu huyo mfalme. Lakini nia yake ilikuwa sio hiyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba iko roho ya Herode, the spirit of Herod, iko mpaka leo inayokuwa maono ama inayotaka kuwaondoa watu kwenye nafasi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno namba moja kwamba iko roho ya Herode mpaka sasa inafanya kazi, si wakati tu wa Yesu, inafanya kazi mpaka sasa kuwaondoa watu kwenye nafasi zao, kuwaondoa watu kwenye makusudi yao, kuwaondoa watu kwenye awape. Wanaanza vizuri na mkenda, wameanza vizuri lakini haendi mbali, kwa maana roho ya Herode mpaka sasa inafanya kazi kuua maono, kuwaondoa watu kwenye hatima zao, kuwafanya watu wasifikie kwenye nafasi na kwenye makusudi ambayo Mungu alikusudia wayafikie, wasifikie kwenye hatima nzuri, wasiyatendee maono kazi ambayo Bwana amewapa. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba kusudi la Mungu, Biblia inasema, linasimama imara mbinguni na duniani milele hata milele. Yesu aliponaje kuuawa na ile roho ya Herode? Kwa maana Baba nasema Mungu akasema na wale mamajusi, akawaambia msirudi tena kwa Herode. Yule ni mwongo. Roho ya Herode inajifanya ni roho ya dini, inajifanya nayo inaabudu, lakini haiabudu kweli, lakini haina dini kweli, na ndio maana huwezi kuitambua. Lakini leo tunaizungumza ili uweze kuitambua. We are the people.
mikono yako kifuani sasa. Baba yetu na Mungu wetu, nimesema na watoto wako kwa habari ya neno lako ya kwamba uliwajua hata na Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus, I pray it. Hallelujah.